Omba. Karibu. Asante. Habari za hapa? Salamu. Mbona kama umeshtuka kulikoni? Ha. Hebu kaa. Mbona bosi hata pale ni sawa? Ah, kaa kama kisu ilivyokuwa bwana. Ha? Sikia huru kaa. Vizuri, mpendeza ma. Mbona ni wewe na simu? Ah, nasikia kifukutu kingi. Kwanza no, sorry. Naomba ndugu na ufakoti. Kama utataka nisikie huru. Ukufua? Ya. Sikia mimi ni kaba sana, ndio ni huru huyo. Changamka basi. Hebu nitoe. Nivute huko kwa nyama kidogo. Vizuri sana. No, usiweke hapo. Naomba unipeleke chumbani. Chumbani? Ya. Jisikie huru. Mbona kama unashuka? Simsikia. Yategemea kama unakuja nyumbani. Nzuri. Kwani unaelekea wapi? Bosi, nina kazi nyingi za kufanya. No. Naomba ngoja dakika mbili tumsikilize. Ongwa. Kwanza vipi mazingira ya umangu unaonaje? Sawa. Mimi na imani kwamba utashangaa sana. Utajua hivi bosi yupo sawa kweli ama yupo sawa, ila mimi niko sawa kabisa. Mimi nimesikia uko kesa kwa kangu ya nyumba. Na ni bahati kubwa sana kwa mtu kama vile wewe. Alafu wewe ni mtu ambaye kabisa unafaa kuwa tumaini wangu kwa muda wote ule. Kwa hivyo najisikia sana wewe karibu yangu. Mbona unaogopa? Mimi siko tayari. Wapo tayari? Kwa nini hasa? Boss. Mimi kama ni pesa ninazo. Kama ni mwanzo ninayo. Sielewi kwa nini toka mgumu kiasi hicho kwangu. Hao ni sikufai. Boss. Please nakuomba. Hebu sikilize. Boss, samani. Azi yangu na yako hailingani, boss, nakuomba. Kwa nini hailingani? No, usiseme hivyo. Mimi niko sawa na wewe kwa sababu ni baadamu wa mimi. Sasa niko wapi lakini? Kaa kwanza hapa mimi dakika moja. Please nakuomba. Jisikie huru bwana. Uko chumbani mwangu mimi ndio bosi wako na uko hapa ni kwa ajili yangu. Jisikie huru. Hebu kaa. Jisikie huru. Sijofili kiasi hicho bwana. Simu.
chombo cha mama. Ah, hicho cha mama. Ni mochoro huko. Ushani uache mama, ushani uache mama. Ushani upate cha mama. Asante baba. Sababu jambo ambalo nimeliona jana mchana ndani mwangu kweli hali kunifurahisha hata kidogo. Sasa mimi nafikia bila mdogo, nilifikiri labda tutafute njia mbadala. Wafaransa walisema kwamba vaut mieux de prévenir au lieu de guérir. Mimi nawaza kama wewe unaweza kuwa unafahamu waganga wa asili wakule nyumbani vijijini. Tungeenda tukatafuta tiba kwa haraka sana, sababu mimi mwenyewe nimejiona kwa macho yangu yule ni mzimu, sio mtu wa kawaida. Sawa kaka, unachosema nimekisikia na kweli nafahamu kuna mganga mmoja na muamini, maana ashawahi kumsaidia rafiki yangu. Huenda na sisi akatusaidia, nitakupeleka. Sawa. Nafikiria kwamba tufanye nguvu zote mna msikizi mbili tupafike, sababu sijui mzimu kwangu utafuta nini. Kwanza basi. Tulia kwanza. Dani basi.
pambana. Una uoga. Sasa sioni Jonas na Bosco kwenye kazi. Afu cha kushangaa sina taarifa yoyote kabisa mpaka sasa. Niliwaza labda wamekuachia taarifa. Hata mimi nashangaa na mimi sijui taarifa zao kabisa. Yaani niko tu. Hata simu zao hazipiti. Nikituma message haifiki. Sasa kutoka ghafla kwenye kazi na kuondoka bila kuacha hata taarifa. Niliwaza labda mimi kidogo tu wameshindwa kuniomba ruhusa wakawa wamekuachia taarifa. Saa zimoja alisafiri. Au wana matatizo. Tusije tukawaelewa vibaya. Lakini kuondoka kwenye kazi bila kuaga si vizuri. Kwa hiyo mimi nawaza inatakiwa tuendelee kuwatafuta kwenye simu. Na kama ni matatizo tujue, na kama wamesafiri kwenda nje hapa, ni lazima tujue. Hivyo? Ndivyo boss. Sawa, kwa hiyo mimi narudi ofisini kwangu. Kama kutakuja mtu kunitafuta, basi utamwagiza kwamba anikute kwenye ofisi yangu. Sawa? Sawa boss, nimesikia. Lakini tuseme kwanza hawa Bosco watakuwa uko wapi? Pare kwa mko? Salama, karibu. Alafu mbona umekuja nyuma? Nilikuja nyuma kidogo sababu nilikuwa na tatizo nyumbani, maana nilifika nyuma. Alex, na hivi ndo kazi kweli? Hii ndo kazi? Kumbuka mikataba ambayo umesaini na kampuni hii. Hivi tunaweka mizaa kwenye kazi sasa. Sasa kwa taarifa yenu nitaita moja baada mwingine kwenye ofisi yangu mnakuja kujieleza. Sababu hatuwezi kuendelea hivi. Kila mara kwenye vikao ninawaambia kwamba kampuni inakwenda kufirisika. Na inaonesha wazi kwamba ni kwa ajili yenu. Alex. Hapana. Sikutegemea hivyo. Nimesikia. Nitajitahidi nimuongeleshe, nimuoneshe matatizo niliyokuwa nayo nyumbani. Na wazee atanielewa. Haya baba. Mimi nataka kuendelea na kazi yangu. Nia,
aje? Nini? Mbona unalia mama yangu? Ndio furaha hiyo. Baba, nafurahi kwa nimefika mzima. Mungu shukuriwe bwana mama yangu. Mungu wangu. Mungu ushukuriwe baba, ushukuriwe. Ingia kwanza ndani kwanza mama yangu. Ingia kwanza mwenu mama upumzike. Mama. Tuongee hata maneno mawili matatu. Mani. Mama, mama yangu. Kalunga bito boto bito kali mama ule. Mama kalunga bito boto yole. Paika. Paika. Watching the wall. I'm a dear yere. I know how to go over a car, Betchiba, even one of your boca. Let it wait to go on your side. You let over. Ah, I'm going to start here, Nana. Since you know what the ndani kwetu tunaona vitu ambavyo hatuelewi ni vitu gani. Mara mizimu, vitu vingine vinakuja tu na kupotea. Maki hatuelewi, tushasumbuka ndio maana tumekuja mganga utusaidie. Na rombo. Mimi bwana mganga mwitoa. Kama sasa bwana mganga mwitoa. Bwana roki. Tifisa. Ndio maana yeye wa mloli. Yasongola milomo yo kwamloli yo nyana ya songola milomo yo kwamloli ah no eselo bana Pango, Pango, someone, I'll get you.